Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Bora ya kuweza kuimprove hasa kwenye timu yetu ili kuwa na uwezo wa kuweza kujihakikishia kwenye baadhi ya nafasi. Kuna wakati unaweza ukaenda ukapoteza mechi ikawa ni sehemu tu ya mchezo, lakini na wewe umeweza kutawala sehemu kubwa, kucheza vizuri. Kwa mimi rai yangu ni kwamba ni vyema tukafanya maandalizi ya muda mrefu. Hii kuwa na project za mwaka mmoja, miaka miwili, wakati mwingine zinakuwa haziwezi kuleta mafanikio makubwa kama tutaamua kuwa na project ya muda mrefu, miaka 10, 15, mnaandaa kitu ambacho hata kija kutokea mnakuja kuona faida nacho. Lakini hii ya kusubiria pengine penalty, ya kusubiria best loser, hapana, hiyo mimi sio kitu ninachokuwa nakiamini. Kimetokea, lakini unaanza kuwaza kama kungekuwa kuna best loser na kipindi ambacho kiangalia sasa hizi tumekuwa timu ziko nyingi. Ujue miaka hii tofauti na miaka nyuma ilikuwa timu 8. Yaani timu 8 zinaingia kwenye mashindano ya AFCON. 6 bingwa na 8 andaa. Sasa hizi kuna timu karibia 32 zinaingia kwenye michuano 24. Kwa hiyo nafikiri ongezeko la timu linakwenda kutoa fursa, lakini si pia lazima tukue kwa maana ya kiwekezaji, tuone vijana wakiandaliwa, tuone yani kuna progress ya baadhi ya wachezaji wa ndani na nje. Kwa nafikiri ni jambo la msingi la kuliangalia. Kitu kikaa subirie tu ikitokea kama bahati mbaya mtu ajichanganye ndio tuweze kupita, hapana, haiwezi kuwa mafanikio ya mpira. Lakini kwa hatua ambayo Taifa Stars imepiga kwa msimu huu, kama ulivyozungumza, ni mara ya kwanza imeweza kuingia ndani ya 16 bora katika michuano hii ya AFCON chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Pengine ilikuwa ni muda ambao amepewa kwa ajili ya kushikilia timu kutokana na waliokuwa mwalimu ameondoka. Kwako wewe, watu wengi wanatamani kumuona Gamondi akiendelea kupewa timu ya taifa, aendelee kuichua, pengine tutegemee mazuri zaidi msimu ujao. Kwako unaliunga mkono hili kwamba Gamondi anastahili kupewa mikoba ya Hemed Morocco? Nafikiri ni mwalimu mzuri ambaye ana CV nzuri, lakini mimi sijawahi kuwa na shida na walimu. Walimu wote tulionao ni wazuri, wote waliopita. Hakuna mwalimu ambaye alikuwa changamoto sio walimu. Changamoto mfumo tulionao wa timu ya taifa. Uendeshwaji. Uendeshwaji na yani mchakato mzima. Hatuna wachezaji wenye hizo level. Unanielewa sio? Quality ya wachezaji. Yani kama tunabahatisha tu. Unanielewa sio? Yani ni kama tu ikifikia tu unabahatisha. Yani hatuna ile nasema ile powerhouse ya players. Leo angalie Senegal, waangalie Mali, waangalie Burkina Faso na nchi nyingi za hao Morocco wako juu sana chana nao. Tutazungumzia chambazo kidogo hata kiuchumi tunaenda nazo sawa na sisi, Mali, Burkina Faso na nchi nyingine. Unaweza kuona wanaweza kawa hajafuzu, lakini unaona kuna muendelezo, kuna talents nyingi ambazo wako nazo, wameinvest Kongo. Angalia, wana watu wengi ambao wana vipaji ambao baada unaweza kuona hii timu inaweza kaenda hata miaka 5 mbele ikiwa na ubora huu ambao uko. Hiyo ni jambo la msingi. Kwa hiyo hata kama ukichukua mwalimu gani leo hii tutamzungumzia Gamondi akapata mafanikio, sawa, ameingia katika hatua ya 16 bora, lakini pia na mazingira yalikuwa ni rafiki. Mazingira yalikuwa, nataka kukuambia itafika hatua miaka inayokwenda utakuja kuambiwa kwamba dunia zinaingia timu 90. Yes, sisi tutaingia. Kwa hiyo tukiingia sio kwamba sisi tumekuwa bora kuliko wale wa nyuma. Utaratibu uliopo leo hii kufaulu darasa la 7, sawa, tofauti na zamani. Kwa hiyo kila mtu anafaulu kwa sababu kuna vitu vingi mashati yamelegezwa na nini. Kwa hiyo vitu vimekuwa rahisi. Kwa hiyo ukifaulu leo hii, mimi nilifeli, sio kwamba una akili nyingi. Ni pengine alama ambazo mimi nilipata wewe hujapata, lakini mimi nilifeli. Lakini wewe umepata, umeweza nini? Umeweza kufaulu pia. Kwa hiyo tuangalie vitu vingi. Timu inaingia best loser ikiwa na alama 2. Katika mechi ngapi? Mechi 3. Unaelewa? Ni jambo la kuangalia. Ngoje badala zote sare, moja tumefungwa, 2 sare. Sawa, zilikuwa ni mechi 3. Lakini je, ndio uwezo wetu ulipoishia? Sasa hayo ndio ya kuyaangalia. Kikosi ambacho tuko nacho kuna muendelezo. Leo hii wanakwenda kuondoka wakina Baka, wakina Jobu, kuna watu wengine tuliowaandaa. Wakina Samata, wakina Msuva, tuna vijana wengine. Kwa hiyo hiko ndio cha kuangalia, kutengeneza generation ambayo itakuwa ina muendelezo kama taifa. Hayo ndio ya msingi. Lakini kupata mafanikio wakati mwingine unaweza ukapata tu kwa sababu tu mazingira yamekwenda vizuri. Mimi binafsi nafikiri walimu wote waliopita wanastahili heshima, na hata vikosi vyote vilivyopita sasa watu mazingira haya yameweza kuwabeba pia. Sawa, tukirejea pale visiwani Zanzibar, Salamba, kuna michuano ya Mapinduzi. Tumeona ushindani mkubwa kutokana pengine tuseme uhitaji wa kila timu ambapo walikuwa wanahitaji michuano hii. Kama kwa upande wa pinzani Simba, Yanga, tumesikia walimu wao ambao wao ndio waliweka kipaumbele zaidi ya kuweza kushiriki michuano hii, pengine maandalizi kurejea tena katika michuano mbalimbali ambayo wanashiriki. Tukiangalia mchezo ujao tena ni Simba dhidi ya Azam FC, hatua ya nusu finali. Pengine tutegemee kuona ushindani ukienda kupatikana sasa rasmi kwa Simba na kuweza kujijua kama amekuwa na muendelezo mzuri ama la.
Michuano ya Mapinduzi kwa timu hizi za Tanzania nafikiri ni sehemu unataka kuzungumza, ni sehemu ya walimu kwenda kujipima na kuweza kurekebisha baadhi ya maeneo, ukizingatia kwamba hatakuwa na mwanzo mzuri wa msimu wa kimaandalizi timu zote za Tanzania. Kwa hiyo walimu wanatumia michuano kuweza kujua nani nitamtumia wapi, nani ataka wapi, nikirudi niingie na style gani na formation gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zinakuwa ni mechi ambazo zimekaa kwa ajili ya walimu zaidi na sio matokeo. Ukiangalia timu ambazo zinacheza na ukiangalia hata wengi ambao wamekuwa wakiwatumia na wale ambao walikuwa hawatumii katika ligi. Na Simba na Yanga wana ligi kipi wanakwenda kimataifa. Kwa hiyo wanatumia kuweza kujiandaa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hauwezi ukaona ubora halisi katika hii michuano. Ndio maana mara kadhaa unaweza kushuhudia Mtibwa anakwenda anachukua kombe, akija huku anapasuka, hata namba 3 hayupo, kwa sababu yani malengo ya hizi timu nyingine ni nini? Wanatumia ni sehemu, kiangalia ligi imesimama kwa muda mrefu. Nasikia almost karibu mwezi ligi imesimama. Sasa ukiwa umekaa tu unafanya mazoezi au na kitu cha kufanya, ni rahisi kuweza kupoteza ile match fitness. Kwa hiyo walimu pia wanachukua michuano ni kama kwenda kutengeneza utayari wa mashindano ya ligi na sehemu nyingine. Kwa hiyo sio sema ambao unaweza kusema kwamba Simba amefungwa na Azam au Azam kafungwa na Simba au Yanga ukafikiri ndio kiwango chake cha mwisho. Ushindani uliopo haukidhi kufanya watu waweze kujitoa kwa 100%. Kwa hiyo ibakia kwamba hizi ni mechi ambazo ni kwa ajili ya kujiandaa, lakini pia kuadhimisha mapinduzi. Hiyo ndio kubwa liko hapo. Ni kweli Simba amekuwa na mwendelezo mzuri na tumemwona akiwa bora zaidi kwa kuangalia michezo yake miwili ambayo ameicheza kule. Bado hawako bora. Hawako bora. Haicheza vizuri. Shida ya Simba ni nini bado? Maana tumeona kama vile imekuwa sehemu ya kujaribu na kujirejesha tena katika uimara wao. Shida ya Simba mimi nimekuwa niongea kila siku, wachezaji walionao ndio changamoto ya Simba. Wachezaji hawana quality ya kutosha. Ukisema hawana quality unawavunjia heshima. Isipokuwa unaposema wana quality kulinganisha na nani? Si ndio? Uweze ukaambia mtu una akili kama nani? Si unaelewa, sina akili kama nani? Unaweza kaambia sina akili afu nataka unicompare na Aristotle au na Elon Musk, hapo utakuwa unanionea, sio level. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, lakini wachezaji walionao hawana ubora kama timu nyingine ambazo wanashindana nazo. Hawana ubora wa kufikia malengo ambayo wengi wanatamani kuweza kuyaona yakiweza kutokea. Popote ambako Yanga yupo, Simba anakosa nguvu ya kuweza kushinda kwa sasa hivi. Yaani kama kuna mashindano yote yamewekwa pale, Simba yupo na Yanga yupo, Simba hawezi kuzungumza kwa sasa. Kwamba hawezi kujihakikishia kwamba atakuwa bora. Yaani kwa level zao mbili, yaani kwamba hapa kuna Simba, hapa kuna Yanga sasa hizi, kuna michuano whether hiyo ni ya Simba Mapinduzi, hiyo michuano sio ya ligi gani, shirikisho, hata kama kuna kombe mpya limeanzishwa lingine. Kwa nini? Kwa maana kwamba ubora wao unatofautiana sana. Kwa hiyo anakuwa kama Yanga anakopa yupo, unaweza ukampa yeye anza kawa bingwa. Bado wanatakiwa watafute quality ambazo Yanga, Azam na Singida wako nazo kwa sasa. Kwa hiyo kuna sehemu ambako wao kidogo walikuwa wameteleza. Unataka kusema kwamba Simba quality yao walikuwa nayo inawazidi hata na Azam pamoja na Singida? Kabisa. Huo ni ukweli. Yaani kama Simba na Singida wanacheza hata mara 5, hii for factor ambayo kosa Simba anafungwa. Katika labda tuseme ile man to man timu 4 ambazo umeziweka hapo, Yanga, Simba, Singida na Azam. Simba unampa nafasi ya ngapi huko? Bado liongea tokea mwanzo wa msimu. Kwa hiyo Simba ni nafasi ya 4 mbele ya timu 3 hizi. Anaweza akawa bingwa, sikatai. Anaweza akawa nafasi ya pili kwa sababu yeye ni timu kubwa. Kuna kipindi pa Yanga ili struggle miaka mingapi, lakini alingania namba 2 tu kutokana na ukubwa wake alionao. Kila alikuwa na timu mbovu sana kipindi kile. The same na Simba sasa hawana kikosi kizuri. Yaani kweli kuna mechi ya kuma meno, Azam amekamia, Simba kakamia. Zio mechi 10 Simba anafungwa zote 10. The same, I'm telling you, the same ndio Singida. Hiyo ndio uhalisia jinsi ulivyo. Lakini kupata matokeo kurusha vitu vingi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo timu yao sio bora. Na ndio maana leo tunazungumzia mechi ya Simba na Azam, tunaanza kuizungumza, hatuoni Simba ikiwa na nafasi nzuri ya kuweza kushinda kutokana na ubora. Mechi pengine umuoni Simba akipata ushindi mbele ya Azam. Niliwaambia hata mechi ya ligi hawezi kushinda, hana timu ya kufunga Azam. Yaani kimpira timu hiyo bado hana kwa sasa. Sasa huo ni ukweli tu. Sio vitu ambavyo ni ukweli, timu hiyo hana. Unaona? Yaani ukiona anashinda basi tu Azam mwenyewe tu wamefanya makosa, lakini kwa maana ya qualities tucheze mechi 5 6 mfululizo Azam anashinda. Simba na Azam unampa asilimia kubwa zaidi ya Azam FC. So mimi mpira
ila wewe mwenyewe mtazamo wako. Sasa hiyo ni quality. Azam bida ashinde. Yaani Azam anapaswa kushinda hiyo mechi. Yaani hakuna namna ya kumzuia. Hakuna ya kumzuia. Ikitokea vingine, lakini kwa mpira manake anapaswa kushinda hiyo mechi. Yanga ambayo imesifiwa kuwa timu nzuri, pengine imefanya usajili mzuri. Dominic, ulizungumza na wewe msimu huu, umeona Yanga ambayo imefanya usajili wa wachezaji wakubwa zaidi, lakini tunavyoona hili dirisha dogo namna ambavyo wanaendelea kutafuta replacement bado za sehemu mbalimbali, inaashiria kwamba kufaulu kwenye usajili wao dirisha kubwa. Ni kweli Yanga ilifeli kwenye dirisha kubwa la usajili? Kuna vitu viwili. Kuna kufeli kusajili, alafu kuna kufeli wachezaji kuonyesha kile ambacho kilikufanya uweze kuwasajili. Kufeli kusajili? Yaani kuna kufeli kusajili kwamba umekosea kabisa. Alafu kuna mchezaji mwenyewe kushindwa kuonyesha kile ambacho kilikufanya umsajili. Sasa si ndo kufeli kwenyewe? Hapana. Nitakusha nyuma kidogo. Wakati Chelsea, mimi hapa ni shabiki wa Chelsea. Tunamchukua Torres kutoka Liverpool. Alikuwa ni mshambuliaji bora duniani ambaye kila timu ilitamani kuweza kuwa naye. Alichukuliwa kwa gharama kubwa ambayo kila mmoja anaamini kwamba ina deserve kutokana na bora alionao. Baada ya kuja Chelsea alishindwa kufunga hata goli moja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alishindwa kuprove thamani ambayo sisi kuweza kumsajili kama Chelsea. Kwa sababu ni dunia, hata kama ungechukua makocha 100 duniani ukaambia mchague mchezaji mmoja kumsajili, kila mtu angemchukua Torres. Kutokana kile ambacho alikuwa anakio, kila mtu angemchukua Torres. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Yanga alichokifanya, kafanya scouting. Ameona wachezaji wazuri, profile, uwezo wao kwa kule walikotoka. Akaona kwamba wanaweza kuja kufanya kitu. Akatumia gharama kubwa, kwa sababu kama angejua, yani ndio kwa mara ya kwanza Yanga ametumia gharama kubwa kusajili. Unaposajili unategemea na value ya mtu ndio kumsajili. Unakwenda kumchukua, anakuja anashindwa kudeliver kile ambacho ulikuwa umekiona kule ambako ulikuwa umemtoa, kisha kumshawishi. Kwa hiyo ameshindwa kudhibitisha ubora ambao ulikufanya wewe uweze kumsajili. Lakini sio timu imekosea kusajili. Kosea kusajili, wanakujaga watu hapa. Hata timu zilizotokea hazijulikani. Wanakuja kuletwa tu. Timu hazijulikani, una takwimu zinalazimishwa. Mfano nani ambaye alikuja? Sasa huko tuseme. Yaani ambaye alikujaga ila akaondoka. Kuna mtu akaitwa Pa Omar Jobe, unamkumbuka? Fungaji. Na wengine wengi, unaona. Kwa hiyo mtu anachukuliwa, takwimu unazilazimisha. Kwamba alishawahi kufanya hivi, alipitaga Somalia, yani ili tu aweze alikuwa MVP. Alikuwa MVP sio mwaka gani, kwenye kombe gani, sio ndio zile nazungumzia. Lakini hamna uhalisia. Leo hii itokee timu hapa imchukue Pacome, aenda shinde kuprove, utawaambia wamekosea kusajili? Si unanielewa sijui? Itokee timu leo imchukue Diarra, aende kule aanze kutoa labda maboko aanze kufungwa, utaambiwa wamekosea kusajili? Msajili mzuri, lakini ameshindwa kwenda aidha mazingira kwa adapt na vitu vingine imemshinda. Kwa hiyo ni yeye kama binadamu ameshindwa kuprove. Kwa hiyo hizo ni concern mbili tofauti za kutokea kwa mchezaji mmoja, lakini tunaona Young Africa karibia wachezaji wote ambao wamewasajili dirisha kubwa la usajili. Tunazungumzia kina Balakonte, usajili mkubwa ambao ulizungumzia Musa Balakonte. Nani ambaye alikuwa mjui? Nani ambaye alikuwa ajui shughuli yake? Kwa nini sasa ameshindwa kukifanya kile ambacho watu inatokea kwenye mpira? Wakati mwingine inatokea. Ni kweli kiwango chake kilikuwa kinaendana na kasi ya Young Africa pengine? Kilikuwa kinaendana. Mimi ukiniambia nitasema vitu viwili ambavyo vimemfanya aweze kuprove. Mimi binafsi ashindwe kuweza kuprove kwa wakati. Cha kwanza, jambo la kwanza ni kukosa muda wa maandalizi kwa klabu zote Tanzania. Ujue msimu ndio msimu ambao ligi Chelsea inakwisha na timu hazikupata muda wa kutrain kwa muda hata wa wiki 4 hazikufika. Wakati nataka at least hata wiki 6. Jambo la pili, Yanga waliingia chako kwenye kocha wao Follows ambao kama mchukua. Yule ndio amekuja kuwavuruga kila kitu. Kwa hiyo vitu viwili ndio vipelekea wachezaji hawa washindwe kuingia kwa haraka, kwa sababu baada ya kuja Follows ni kama kitu kilianza upya. Hata wale ambao walikuwepo wenyewe kaje wakapotea. Kwa hiyo timu ikaanza kustruggle, sio tena kwenda kwenye kurudi kwenye shape yake, kuanza kustruggle kupata matokeo. Sasa ukitaka matokeo una muda wa kumjaribu mtu. Ndio wakarudi kwenye wachezaji ambao walikuwa wanawatumia, lakini hao pia walikuwa wamechoka, kwa sababu kama unakuja kwenye timu unamkuta Max yuko fit, Duke Boy yuko fit, Mudathir yuko fit. Maana hata kama ukimchukua mgeni akifika anakuwa ana mzigo mkubwa, kwa sababu tayari ana kundi ambalo limemzunguka wako fiti, kweli rahisi kuweza kuingia kwenye mfumo. Lakini unakuja timu ambayo inakwenda kuanza, mchezaji ni mgeni,
hajazoea mazingira, muda average, maxi average, nani Duke Abuya average. Uwezi kuona na watu wamemuona ana pressure kubwa, hao wengine watu wanawafahamu, kuna kitu wana expect kutoka kwao kikubwa, lazima unaweza ukapotea. Kwa hiyo ndio kiangalia Musa Bala Conte amefeli. Usajili wa Mohamed Dumbia alipambwa tu, haukuwa usajili mkubwa. Kwa sababu Dumbia lilikuwa ni maneno tu. Alipambwa zaidi kwa sababu hata ukiangalia alikotokea stori yake, maamusho alikuwa amecheza lini ni ngumu. Lakini ndio mpira wetu. Kwa hiyo alipakwa na balaa mengi sana. Ulizia alitokea wapi, mara mwisho alicheza lini, kafanya nini? Ndio tunachokizungumzia hapa. Haya mengine ndio yale yakina Paul Maljobe. Kwa hiyo wamefeli. Hiyo walichemsha. Haya, angalia takwimu za Andy Boyle na yeye alipakwa rangi kwa sababu ukiangalia hata alikotokea kwa mkopo. Hakufanya chochote. Hana takwimu za msingi. Inabaki tu kwamba pengine anaweza kaja yaani unabahatisha. Kwa sababu hana takwimu. Nenda kwamba kama umetokea mara mwisho ambayo ilikuwa Zambia lini. Current hakuna. Kwa hiyo wawili watoe, lakini njoo kwa upande wa Celestine Ekua. Nani ambaye aone shughuli yake aliyofanya. Takwimu za jeza zimekaa pale mbele. Unaelewa sio? Mteja ambaye alikuwa ni mkubwa. Njoo kwa mtu kama nani Arsene Koma ambacho amekifanya kule Mali kwa timu yake Sadio Mane. Kile kitu kipo wazi kwa hawa watatu. Kwa maana ya Ekua, Conte na Koma. Hizi ni sajili kubwa ambazo zimeshindwa tu kuprove kutokana na mazingira na wakati. Lakini kwa upande wa Dumbia na Balakon na Boeli hizi zilikuwa rangi. Kwa hiyo ni sahihi Young Africa kuachana nao hao wawili, Dumbia pamoja na Andre Boye. Na mimi nafikiri ni sawa, ni perfect kwa sababu timu kubwa ina muda wa kusubiri. Kwa sababu Dumbia yeye alikuja hata msimu haujaisha. Na alikuwa na train na timu kabla, yani yuko Tanzania muda mrefu. Kwa hiyo ukiniambia hicho kwamba muda hukumtosha si kweli kwa sababu amekaa mazoezini. Pengine alikuwa amekaa muda mrefu bila kucheza sana. Kweli mhitaji apate hata mwaka mzima. Sasa kama unajua amekaa muda mrefu bila kucheza, kwa nini umpeleke mjini hivyo? Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati tunakuwa tunawekezega rate. Tunawapamba rangi za kupitiliza wachezaji. Kwa hiyo ni sahihi Young Africa ukimtoa kwa mkopo au uachane naye tu kabisa. Kwa ukimwangalia na kitu, mimi ninachokiona tu kwamba amekosa too much fitness. Ni kama kipindi kile mchukua yule Joseph Gede. Mchezaji mzuri sana lakini alikaa muda mrefu bila kucheza. Na wakati mwingine sasa ukipata match fitness inahitaji muda. Sasa ubaya wa timu kubwa hazina muda wa kusubiri. Kwa hiyo kumtoa kwa mkopo ukampeleka sehemu ambayo anaweza akawa kila siku anaanza, ile itakwenda kumrudishia makali yake. Lakini ukimwangalia kwa jicho la tatu ni miongoni mwa viungo bora ambao wana IQ kubwa sana akiwa katika utimamu wake na ubora wake. Kumtoa Conte kumegeza Damaro ni machaguo sahihi ambayo viongozi wa Young Africa wameyafanya 100% kwa sasa hivi kwa sababu Conte bado hajaprove, kasi yake iko chini, aendane na mfumo wa Yanga. Yanga inataka viungo ambao wanakimbia, wanapush kwa haraka, wanakimbia eneo kubwa, wanadrive mpira, wanapiga pasi, wanapokea, mtu ambaye anaweza kaunga wakati wote. Sasa ukimwangalia bado kasi yake iko ana delay. Anakuwa na kama mstari wa mwisho na viungo na walinzi wawili. Kwa hiyo anaacha gap. Umeona Damaro ameingia, anachokifanya ukimwangalia yeye na Duke Abuya na Maxi azifu kama walikuwa wapo siku zote. Ndio kama kwa wakati wana siku mbili. Yanga wanataka viungo ambao wanaweza kawa nakimbia na drive na kaba. Kwa nafikiri amekuja kufiti perfect kwa nafasi yake. Watu wengi wamelitazama la Shakei ambaye tumemwona akifanya vizuri na kikosi cha Singida Black Stars. Young Africa kufanya maamuzi ya kujiunga na kumchukua Shakei, kwako ni chaguo sahihi ambalo wamelifanya? Unaangalia una Celestine Ekua, una Shakei, leo unamchukua nani? Mali kwa wapi? Unachana na Ekua unamchukua Shakei. Perfect kwa size. Kwa ni sahihi. Sahihi kabisa kwa sababu Ekua anachokifanya anajua mwenyewe. Wewe unaona anachokifanya kiwanjani. Yaani wakati mwingine unasema ni bora aanze hata nani? Hata Chikola. Bora aanze Chikola mbele. Of course, sasa wewe mchezaji wa kigeni unalipwa, hakuna unachokifanya, maamuzi ya ovyo, finishing yako mbovu, ni bora umchukue mtu ambaye ameweza kuprove. Kwa hiyo wako sahihi. Yaani kumuondoa yule akaingia huyu ni very perfect kwa sababu ameshindwa kuprove na aonyesha dalili ya kuprove. Sawa bwana, shukrani sana. Karibu tena.